kufanikiwa wanavyofikiria. Kuna aina mbili za kutofautisha jinsi watu wanavyofikiri. Aina ya kwanza, fixed mindset. Fixed mindset ni mfumo wa kufikiri uliojengeka katika akili yako na hauhitaji kujadiliana ili kupata matokeo. Jambo lolote linapotokea, mtu anapokuwa na fixed mindset huwa akili yake imeshafikiri atafanya nini. Aina ya pili, growth mindset. Ni pale ambapo ubongo wako umeshajiandaa kupokea taarifa tofauti tofauti na kutafuta suluhisho. Watu wanaofanikiwa ni watu wenye growth mindset. Na hii ni kutokana na hali yao ya kutaka kujua mengi. Kuna mambo mawili ya kufanya ili mtu aweze kutoka katika fixed mindset hadi kwa growth mindset. Jambo la kwanza, tenga muda kila siku ili ujifunze kitu kipya. Jambo la pili, jiulize ikiwa unasonga mbele au unarudi nyuma. Growth mindset inatengeneza mstari kati ya wanaofanikiwa mbali na wasiofanikiwa mbali.